Wapendwa sana, tumsifu Yesu Kristo. Tuangalie namna ambayo sisi wanadamu ambao ni mwaliko wa Mungu kufikia hali ya utakatifu. Katika maisha ya kiroho mmoja anapaswa aitambue dhamiri yake kama tulivyokwisha kuangalia. Sasa sehemu ya pili ni kualike tufuatilie historia hii au tufuatilie namna nzuri ya kukuza maisha yetu ya kiroho. Wakati fulani unaweza ukajikuta haupo tayari kwenda kanisani, haupo tayari kumtumikia Mungu, haupo tayari kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Hamu inapotea kabisa kwa sababu ya magumu ya maisha unayopitia. Mwenyezi Mungu anaruhusu mambo mengi yatokee ili mwanadamu aweze kukua kiroho, lakini pia aweze kukuza fadhila za kimungu. Fadhila za kimungu hizo ni imani, matumaini na mapendo. Imani kwa Mungu, matumaini kwa Mungu na mapendo kwa Mungu. Mpendwa, katika maisha ya kiroho, tunaposema maisha ya kiroho ni aina ya maisha ambayo yanamsaidia mtu kuweka uwiano kati ya maisha na kati ya hatua za maisha ambazo zinamsaidia mtu kuweza kufikia uzima wa milele. Tumeumbwa ulimwenguni, tupo katika safari au katika hija ambayo mwisho wake ni huko mbinguni ambako tunatarajia kufikia hali ya utakatifu. Mwenyezi Mungu aliwaahidi wana wa Israeli kwamba atawapatia nchi ya ahadi. Lakini Mungu aliwaongoza katika njia yao ili wanapoelekea kule nchi ya ahadi. Mfano huo ni ishara kwamba katika Agano Jipya sisi tunaalikwa Wakristo kwamba kufikia nchi ya ahadi ni maanisha kwamba ni ule mwaliko ambao mwinjili Mathayo anatualika katika sura ya 28. Kufikia maisha ya utakatifu. Kwamba wito wetu mkubwa, uwe mwanandoa, padre, mtawa, wote, wito mkubwa ni ule wa kufikia maisha ya utakatifu. Kumbe maisha ya kiroho tunasema kwamba sasa ili kujisaidia na kujihakikishia kwamba unakuwa katika maisha ya kiroho, mmoja anapaswa kuelewa namna mbili ambazo zinaweza zikamuongoza kukua kiroho au kubadilika kwa mtazamo. Tuone mtume Paulo, yeye maana ya kwanza aliitwa Sauli kwa sababu alikuwa mtesaji. Tunasema kwamba maana ya kwanza alifahamika kama Sauli kabla hajaongoka na kuitwa Paulo. Alikuwa mtesaji wa kanisa, lakini aliasi dini, lakini baadaye Mungu alimuonya kwamba unaua watu wangu, unatesa kanisa. Baadaye alibadilika, aliongoka na kumtangaza Kristo. Ni mwaliko kwetu sisi tufahamu njia hizi mbili ambazo zitatusaidia kukua kiroho. Moja, njia ile ya msingi au primary source au primary foundation na secondary foundation. Njia ya kwanza ambayo ni msingi, tunasema kwamba hiyo njia ya msingi inahusisha maisha ya sala, sakramenti na fadhila. Kwa hiyo mmoja anapaswa kuishi maisha ya sala, sakramenti, kushiriki masakramenti yani kama ekaristi takatifu na kitubio na sakramenti zingine, lakini pia kuishi maisha ya fadhila. Kwa njia hizi za msingi zinaweza kukusaidia wewe kukua katika maisha ya kiroho. Kwanza, uwe mtu wa sala, daima uwe unasali. Pili, kuishi sakramenti, kuhakikisha kwamba unaungama na kupokea ekaristi takatifu mara kwa mara. Tatu, fadhila. Lakini njia hizi hukamilishwa daima kwa namna ya pili ambayo inahusisha kutambua uwepo wa Mungu katika maisha yako, kwa sababu nothing is moved, we say non-movable thing. Kwamba everything moves because of something else. It is a sort of unmovable things. Kila kitu kinakuwa moved kwa sababu ya uwepo wa kitu kingine. Kwa hiyo hata roho ya mwanadamu inaishi kwa sababu ya uwepo wa Mungu alikupatia huo uhai. Kumbe ya kwanza kutambua uwepo wa Mungu ambaye amekuumba na amekufanya hai na anakufanya uendelee kuishi na kufanya yote ambayo unayafanya na kufanikiwa huko kote ambako unafanikiwa. Ya pili, kuchunguza dhamira. Nimesema ya kwanza unapaswa kuwa mtu wa sala, kuishi maisha ya sakramenti na fadhila. Pili, kutambua uwepo wa Mungu katika maisha yako. Tatu, kuchagua kuchunguza dhamira. Dhamira zetu sisi ambazo ndio sauti ya Mungu inapoongea na sisi. Tunapoamka asubuhi tunaalikwa, amka mapema, panga mipango yako ya siku, lakini chunguza dhamira yako kwamba jana nilifanya mangapi. Yepi alikuwa nje
mpango na amri ya Mungu. Leo napaswa nirekebishe yale maovu niliyoyafanya jana. Unajiwekea nia na makusudi kwamba leo nitaanza kurekebisha yale ambayo nimekosea jana. Inapofika mchana baada ya chakula, kaa tena kidogo, jitafutie dakika 5 au 10. Sali kidogo, ongea na Mungu kupitia dhamira yako kwamba jitafakari kuanzia ulipoamka mpaka mchana, mangapi umefanya maovu. Umezini mara ngapi, umesema uongo mara ngapi, umedanganya mara ngapi, umefanya uasherati mara ngapi? Umeiba mume wa mtu au mke wa mtu mara ngapi? Umewaheshimu au hujawaheshimu wazazi kwa namna ya pekee? Umeabudu miungu mingine mara ngapi? Afu jiwekee sasa nia ya kuachana yale ambayo umeyafanya maovu kuanzia muda wa mchana mpaka jioni. Inapofika wakati wa jioni, jiwekee tena nafasi kwamba saa hizi nione kwamba kabla ya kulala jitafakari. Tafuta ile time, fanya examination of your conscience. Fanya uchunguzi wa dhamira yako kwamba leo siku nzima nimefanya mangapi? Tangu ulipofanya examination of your conscience muda wa mchana mpaka sasa hivi nimefanya makosa mangapi? Wapi nilianguka? Katika kuanguka kwangu naomba Mungu msamaha, unatubu na kumwambia Mungu sitafanya tena kesho. Kesho unaamka unafanya tena hiyo examination of your conscience, afu unaanza kuishi upya. Kwa njia hiyo ya kuchunguza dhamira yako au ya kuchunguza dhamiri yako itakusaidia wewe kukua kiroho. 4, kuwa na hamu ya ukamilifu, hamu ya utakatifu. Mimi ninapokuwa na hamu ya utakatifu, ni vile mtu anakuwa na hamu ya kufaulu, hamu ya kupata kazi. Unapambana kwa namna yoyote, hata njia za mkato walau ufikie hali ya ukamilifu, upate kufaulu vizuri, upate kazi. Mungu anakualika pia kuwa na hamu ya utakatifu, hamu ya ukamilifu. Unapoanguka, Yesu alianguka mara 3 katika njia ya msalaba. Ya kwanza aliinuka tena ili aitimize safari ya ukombozi wa mwanadamu. Alianguka mara ya pili akakata tamaa, aliendelea. Ya 3 akaanguka tena, alisimama na kuendelea mpaka akatukomboa. Mimi na wewe ni nani? Mwana wa Mungu aliyejifanya mtu alituonesha mfano wa maisha kwamba tunaanguka lakini tusianguke moja kwa moja. Unaenda unaangukia dhambi fulani ya uongo, kila siku uongo. Unaua, unaiba, unazini, unafanya uasherati, unatamani mwanamke au mwanaume asiye wako, lakini bado umeng'ang'ana. Hiyo ni dhambi. Unapaswa kuwa na hamu ya ukamilifu. Unapokuwa umeanguka katika hiyo dhambi uliyofanya leo na siku nyingine zote ulizozifanya, hakikisha unasimama kutafuta hali ya ukamilifu, hali ya utakatifu, kwa kumwomba Mungu msamaha na kukiri na kurudi katika ile pointi ya 4 kwamba kuchunguza dhamira. Chunguza dhamira yako, jikosoe uliyoyafanya ili uweze kukua. Na hiyo ya 5, kuwa na hamu ya ukamilifu, hamu ya utakatifu. Mtakatifu Agustino alikuwa ni muovu sana katika maisha yake, lakini baadaye alipomrudia Mungu aliongoka na akawa mtakatifu. Safari yako kijana, safari yako mpendwa, wewe sio wa kwanza kukosea, lakini nakusii na kukupa courage. Muombe Mungu msamaha, anza upya, fuata taratibu ambazo nimekupatia, ukuze maisha yako ya kiroho. Usikubali maisha yako ya kiroho yakapotezwa na nguvu za giza, yakapotezwa na nguvu za shetani, ukaingizwa katika ulimwengu wa kiroho unaotawaliwa na shetani. Pointi ya 6, kubaliana na matakwa ya Mungu. Kubaliana na matakwa ya Mungu. Mungu anataka nini kwa ajili yako? Mungu alipofanya agano na wana wa Israeli, alilifanya taifa la Israeli kuwa his possession, kuwa mmiliki yake, na akafanya nao agano kwamba mtakuwa watu wangu, nitakuwa Mungu wenu, na kuwapa amri. Kwa hiyo wana wa Israeli walipokuwa wamemkosea Mungu, walipaswa kutubu ili waweze kukuza mahusiano yao na Mungu, waweze kuunganika zaidi na Mungu. Mimi na wewe ambao ni Wakristo wa agano jipya, ambalo Yesu Kristo kwa kuwatuma mitume kuhubiri Injili, kwamba wowote watakaoamini na watakaosikia na kuamini habari njema, basi wabatizwe na kufanywa kuwa Wakristo, wafuasi wa Kristo. Mimi na wewe ni wafuasi wa Kristo tuliobatizwa. Ni tunafananishwa na wana wa Israeli ambao Mwenyezi Mungu alifanya nao agano. Katika agano jipya Yesu anafanya maagano nasi wanadamu kwa kutupatia kanisa na kwa damu yake msalabani. Tufuate amri za Mungu, tukubaliane na matakwa ya Mungu. Anataka nini kwetu? Tuwe watu wa upendo, tuishi vema kwa kuwajali wengine
jirani, Mungu na jirani. Pointi ya 6, uaminifu kwa neema ya Mungu. Kuwa waaminifu kwa neema ya Mungu, kuwa waaminifu kwa zawadi ya Mungu na upendo wa Mungu. Mwenyezi Mungu alipokuwa na lengo lake la kumkomboa mwanadamu, alimtuma mwanae wa pekee Yesu Kristo. Yesu Kristo kwa asili alikuwa daima Mungu, lakini hakufikiri kwamba umungu wake ni kitu cha kung'ang'ania kwa nguvu. Hivyo alikuwa tayari kuchukua hali ya binadamu na kuishi na binadamu. Kumbe Bikira Maria amekuwa chombo cha neema ya Mungu. Kwa nini? Alikuwa tayari kwa unyenyekevu wake, utii wake, kukubali kushika mimba na kumzaa mtoto Yesu Emanueli. Ile tendo la mama Maria kukubali na kushika mimba ni neema aliyojaliwa. Umejaa neema kuliko wanawake wote, na Yesu mzao tumbo lako mbarikiwa. Alitubebea neema ya ulimwengu. Neema ilishuka kwetu, tukaipokea, ikakaa kwetu na ikatuletea ukombozi. Ndiyo Yesu Kristo. Uaminifu kwa neema ya Mungu. Neema ya Mungu ya kwanza ni ile ya Yesu kukaa ndani ya mama Maria na kuzaliwa kwetu, kuishi kwetu, kutufundisha sisi sote maisha haya ambayo yanaambatana na mateso, kifo na ufufuko. Ni mwaliko kwetu kwamba Mungu anapotujalia neema hizo, Yesu Kristo ni kama neema kuu tuliyojaliwa na baraka kubwa na zawadi kubwa ya Mwenyezi Mungu kwetu, tuitumie, tusali, tufanye vitubio, tupokee Ekaristi Takatifu, tuabudu Ekaristi Takatifu. Mungu atasema nasi, Mungu ataishi nasi, Mungu atakaa kwetu. Mpendwa, uwepo wa Mungu, katika uwepo wa Mungu tutambue uwepo wake. Inasaidia kumepusha mtu na dhambi. Tunapopata mawazo na kuelewa juu ya uwepo wa Mungu, inamsaidia mmoja kujiepusha na dhambi au uovu, kwa sababu unakuwa na woga wa Mwenyezi Mungu. Rejea Injili ya Yohane sura ya 17 aya ya 1. Kuweza kuishi juu ya uwepo wa Mungu, na utaishi vipi uwepo wa Mungu? Kuna ile external representation na ile internal representation. Ishara za nje na za ndani. Ishara za nje kwa kuvaa rozari takatifu, zile sala za kiroho, rozari takatifu na mambo mengine. Lakini internal realization au ishara ya ndani ni ile internal recollection. Internal recollection, unajifanyia mafungo ya ndani. Unarudi nyuma, unaacha utu wa kale, unaacha mambo ya zamani ambayo ni dhambi na kuchukua utu mpya ambao maisha ya utakatifu. Lakini katika examination of conscience, namna kujichunguza dhamira, tunapojichunguza dhamira, lengo kubwa ni kuweza kutambua na kujua mambo mazuri ambayo tunatakiwa tuyang'ang'anie na kuyafahamu mambo mabaya au maovu ambayo tunapaswa kuyaacha. Lengo ni kujipa wasaa wa kukua katika maisha ya kiroho. Kumbe mmoja anapaswa kufanya uchunguzi wa dhamiri yake kila siku, jioni, mchana na asubuhi. Tendo hilo liwe endelevu. Pili, kujichunguza mawazo yako na madhaifu yako, kwamba mara ngapi umetenda dhambi. Kwa hiyo hili ni zoezi la kiroho kama vile mazoezi ya kimwili. Unapofanya mazoezi ya kimwili, lengo kubwa ni kuweza kuimarisha mwili wako, afya yako ikae vizuri. Hata roho pia inahitaji mazoezi vile vile kama mwili unavyohitaji mazoezi. Kwa hiyo ni mwaliko kufanya uchunguzi wa dhamiri zetu, liwe kama zoezi la kiroho, zoezi endelevu. Lakini pia katika kuchunguza dhamiri zetu, unaweza ukawa unachunguza dhamiri kwa namna mbalimbali. Hasa hii particular examination, kwa hiyo unaweza kujifanyia dhamiri wewe binafsi, kwamba unajichunguza zaidi maovu yake, au unajichunguza zaidi maovu yale ambayo mmoja anajaribu kuyaacha, au fadhila mtu ambazo anatafuta ajijenge. Kumbe wewe unatafuta dhamiri, unatafuta nini? Unatafuta namna ya kujichunguza maovu. Unajichunguza maovu ambayo unayafanya na namna ambazo unaweza kuyaacha, lakini pia fadhila ambazo unatamani uzijenge. Haya yote yanafanyika kwa hatua 3. Moja, uamkapo asubuhi, fanya maamuzi ya kusaisha uovu fulani au kuunda fadhila njema. Pili, baada ya chakula cha mchana, jichunguze na kujisaisha.
makosa ambayo umeyafanya tangu ulipoamka. 3, jioni pia baada ya kula, kabla ya kulala, fanya vile vile kama ulivyofanya mchana. Jichunguze dhamira yako na kuweka malengo ya kuyaacha. Tumsifu Yesu Kristo. Nawatakia siku njema. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.